Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel ambayo inakurushia update na info zote ambazo zinatendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo tupo kwa jamaa mbaye alifanikiwa kwenda Zimbabwe, lakini baada ya kurudi Zimbabwe baadhi ya mabadiliko ambayo tumeyaona, lakini na tetesi ambazo zimesikika, tumeweza kufika nyumbani kwake na kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na yeye, ni kitu gani ambacho kilimpeleka Zimbabwe na issue ambayo imetrendi kuhusiana na vidole kukatwa miguuni. Basi atakwenda kutujuza lakini kuyajua mawili matatu ambayo huenda na sisi tukashawishika kwenda Zimbabwe. Aisee kaka, mambo vipi? Safi bala saize. Safi tu kaka. Tumepata story kwamba miongoni mwa watu ambao wameshtuka kutoka hapa Dar es Salaam na kuelekea Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kufight maisha ni wewe, ni miongoni na watu kadhaa wamesema kwamba huenda kuna mambo kadhaa ambayo umeyapata huko Zimbabwe. Sasa moja kwa moja tungependa kujua ukweli kuhusiana na hili swala ambalo la wewe kwenda huko Zimbabwe. Ni kweli, mimi kwa jina naitwa Ali Juma. Nina kakaangu ambaye yuko Zimbabwe. Akawa amenielekeza kwamba mdogo wangu kuna vijana wengi ambao wenyelika kama wewe wana maisha mazuri huku kwa kukatwa vidole. Nami nikasema kaka, je, mimi naweza nikaja? Kaka kanieleza akasema kiukweli mdogo wangu sikushauri kuja huku. Na mimi kwa hapa Dar es Salaam kuona yale maisha naoishi na taabika nafanya nini? Kweli nikafanya juu chini nikaenda Zimbabwe. Na hivyo enda Zimbabwe, nimeenda na budget yangu nini, nikaenda pale, fika pale nakuta kweli kuna foleni ya watu wengi, wa dada, wa kaka, wapo wengi pale, foleni ni ndefu. Baada ya kufika pale nikasubiri foleni yangu. Baada ya kusubiri foleni yangu, alipofika foleni yangu kweli nikaona wale watu ni wagaidi kweli, kwa sababu unakatwa kidole bila ganzi, na tena wakishakukata kile kidole bila ganzi pesa ndio ipo milioni 60. Mimi kwa kuona maisha yangu yale yako vile, nikawa niko tayari kwa sababu nina uchu wa maisha. Hali yangu inanisumbua, nikawa niko tayari na ile hela kabla sijaichukua nikawa nimeibudget kwa akili zingine. Lakini nilivyoibudget tofauti na vile vitu, kwa sababu mguu wenyewe unanisumbua, nimeenda hospitalini, nimehangaika, nimefanya nini, lakini bado mguu hauponi. Mpaka saizi mguu wangu bado unanisumbua. Nilivyokatwa ule mguu nikapewa gari aina ya Range. Na ile gari aina ya Range kweli nikajaribu kuiuza kwa ile pesa kule madalali nini, wakawa wamenilalia ile pesa, nikapata milioni 40 cash mkononi. Nilivyorudi Dar es Salaam nikaifanyia bajeti zangu, zingine zikawa zinanisaidia kutibia hichi kidonda, maana kwa saizi mpaka saizi sitembei, mguu unanisumbua. Damu zinavuja kila siku, nafanya kazi ya kusafisha huo mguu wangu. Lakini hiyo hela imeweza kunisaidia, nimenunua nyumba, nimejenga, na nyumba zangu ziko kibaa na pangisha, lakini bado mguu unanisumbua. Unaona? Kwa hiyo najaribu kuwashauri watu, naombeni msije mkajaribu, maana mimi bado nateseka na mguu. Naombeni jamani. Toka safari yako kuelekea huko Zimbabwe na kufika Zimbabwe, ulifika kwa kaka yako ambaye alikuwepo ni mwenyeji, au ilikuweje mpaka wewe ukaweza sasa kufika huko Zimbabwe? Na safari yako ulivyofika, ilikuwaje utaratibu wako wewe kama Mtanzania kupewa kibali kwa ajili ya kukata kibali na ujazaji wa fomu? Hau hakuna utaratibu kama huo. Sasa ni bora unge utuweka wazi ili baadhi ambao tunaweza tukasema labda kuna kitu ambacho tukajifunza kutoka kwako. Kiukweli utaratibu upo, lakini mimi nikatumia njia mbadala, njia janja, nikamkuta rafiki yangu anaitwa Abduli. Kweli mimi nimefikia kwa Abduli ambaye upo pale, akajaribu kuniweka kama yeye ndio muelewa, lakini japo lugha ilikuwa inanisumbua nini, lakini tukawa tunaelewana baadhi ya lugha, hata wakiongea nini English angalau nilikuwa naelewana nao baadhi. Lakini Abduli ndo aliyeniongoza kule, ni mmoja wapo na yeye ambaye alifanyiwa hicho kitu, ambaye naye alitoa hicho kidole chake, lakini akawa ni mmoja wapo wa kuniongoza zile njia. Unaona? Mpaka pale natoka pale, lakini kafanya mambo yote nani Abduli. Ukiwa na mwenyeji kule hamna tatizo, mradi uwe na mwenyeji.
Kwa unamaanisha kwamba ulivopewa hiyo range au kupewa pesa taslim, ulipewa gari aina ya range ambayo wewe ukafanyiwa utaratibu kwamba uweze kuiuza. Hakuna utaratibu wa kupewa cash, kwa sababu kuna baadhi wanasema kwamba wanapewa pesa cash. Sasa ni bora ungetuambia kwamba labda uenda wewe labda hiyo ni kampuni labda ambayo imechoka labda kuuza magari inatoa pesa. Sasa ilikuwaje mpaka ukapewa range na sio kupewa pesa? Ni kweli jinsi ilivyo, kuna kampuni wale wadau wamejitokeza kutoa pesa, lakini ile kampuni imechoka kuuza magari na ndio maana imeingia kwenye ule ubia kwamba endapo utafanywa hivyo unapewa gari ambayo ina thamani ya milioni kama 40 hivi range. Unaona? Na ndio maana wametoa ule ubia. Wametoa ule ubia kwamba gari upewe gari. Ile kampuni imechoka kuuza magari, kwa hiyo wamefanya kutumia ule ubia kwenye ile kampuni ambayo imejitokeza kutoa hizo pesa. Ndivyo ilivyo. Baada ya wewe kutoka huko na kuuza hiyo gari, uliuza kwa shilingi ngapi na kwa nini ukaamua kuuza bei ambayo si sawa na kiwango ambacho wewe ulikuwa umekusudia kabisa kwamba thamani ya kile kitu? Mimi ni mgeni katika ile nchi na vile vile lugha ikawa inanisumbua. Gari nikakabidhi kwa madalali. Madalali wakafanya hiyo biashara, kwa nikashindwa pingamizi kwa sababu ni mgeni wa lugha afu niko ugenini. Kwa dalali ndo alifanya kunisaidia mimi. Na ikatokea ile hela, but then nikasema haina shida kwa sababu nipo ugenini, wacha niende nyumbani. Nikaamua kupokea hiyo pesa. Baada ya kupokea hiyo pesa, wewe ulivyofika Dar es Salaam na katika matibabu labda kwenye upande wa mguu wako, mpaka sasa hivi imekosti shingapi? Kufika mpaka saizi huu mguu nimetumia milioni 7 mpaka saizi kutibu huu mguu, na bado lakini bado hujapona, na ile ile inazidi inapukutika. Kuna tetesi kwamba zinasemekana kwamba wote waliokata miguu hawezi kudumu zaidi ya miaka 2, maana wanakuwa tayari wameingia kwenye mikataba ambayo viungo vyao vitatumika kwa ajili ya kuriziki maisha yao ndani ya miaka 2. Kuna ukweli gani zaidi ya hicho kitu kwa wewe ambaye tayari umefanyiwa hicho kitu? Ni kweli sio miaka 2, ni mwaka mmoja. Nadhani nami hapa nina kama mwaka mmoja mbele hapo, naweza nikatoweka, ni mwaka mmoja sio miaka 2. Lakini hizo pesa ni za moto sana, moto sana, lakini zinakuja kwa wingi, lakini dakika 0 zinapotea. Tumeambiwa umenunua nyumba ambayo ndio hii hapa. Sasa tuambie ukweli kwamba je, ndani ya nyumba hii una mipango gani katika kuishi? Unaishi peke yako au ulikuwa na familia sasa hivi utaisogeza, au una mipango gani sasa hivi? Kwa saizi nina mpango, hii nyumba nimemwandika mtoto wangu ambaye anaitwa Justin, ambaye nilizaga kipindi cha nyuma. Izoela wawaruhusu kuwa na mwanamke, uwe peke yako, uwe peke yako. Manake nikao hata leo mwaka simalizi, leo nakufa. Unaona, leo napoteza maisha. Hata niyo na mwanamke asija kaingia kwenye nyumba ambayo nimenunua kutumia ile pesa. Okay, asante, nikushukuru kwa time yako, lakini una kitu gani cha kuambia Watanzania kupitia hili ambalo wewe tayari umelifanya, au vijana wenzio, una kitu gani cha kuambia? Mimi Watanzania wenzangu nawaambia kwamba wasije wakashawishika, wapambane tu watafute maisha, kwa sababu hizi hela hizi ni za moto. Kama mimi nakuwa najua kabisa nikimaliza mwaka mimi napotea. Naomba wapambane. Nilikuwa na nguvu kubwa ya kutafuta hizo pesa, lakini naona bado tayari mwaka mmoja unamaliza.